Mtu mwingine aliniuliza, sasa Bishop, hii uongo yote utasamehea watu? Nikamwambia nimewasamehe. I am a different person. Because yesterday, they are afraid because of tomorrow. And let me tell you, watch this space well. Bishop Ben is a force that you cannot block. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Ikiwa wewe utakuwa ngano, utabaki. Praise the name of the Lord. Ni wakati wetu wa separation. We are being separated and disconnecting for connection. Praise the name of the Lord. God, may God disconnect you where you are not supposed to be, and connect you where you are supposed to be. Praise the name of the Lord. Na nikioro na ngai ndarato hitha ndundu. Ona yekirwo na hau ngai agatuhithureria ndundu. Praise the name of the Lord. Todo made komo ga ngai ni ahithuragiria andu ake ndundu. Ngai ndahithaga andu ake. Praise the name of the Lord. Lakini mjue akibishop ametuombea na amesema tuko sawa. Kanisa liko sawa. Nataka kuleta neno la Mungu kwa kifupi kwenu, kwa sababu leo ni siku yetu ambayo ni intimacy moment, when we normally come here to tell God that, God, you are a good God in our lives. Praise the name of the Lord. And now today, I was thinking about Jesus Christ. Naona tuko na wachungaji wetu. Tuko na Pastor Nelson, JCM Church Keno. Praise the name of the Lord. Ninaona tuko na our Reverend Getahi, JCM Church Ruai. Amen. Na tuko na man of God wa hapa headquarters. Praise the name of the Lord. I can see also we have our chairman, Mr. Charles Jenga. Thank you so much, our chairman, for joining this service. Hata mimi nilikuwa nafikiria hamtakuja. Praise the name of the Lord. Na nimewapata nikaona vile kunaendelea kwa service, mpaka nikaambia Bishop Ben, ono mudre kenedaruga mia fasting. Praise the name of the Lord. But one thing I was thinking about Jesus, I was trying to think about this man, Jesus. Because it is my desire that as a bishop, I will become a different bishop. I will become a different servant of God. And that is my prayer, that as a Christian, you will become a different person. Because when I was thinking about Jesus, I saw a man who chose to be different. And I tried to look, what was the character of Jesus? Mfano wa Yesu ulikuwa gani? Na nikajaribu kujiuliza, he came in this world in a physical body. But how did he live with people in this world? Na maandiko yakanifunza vizuri ya kwamba Yesu alisaidiwa na kuchagua kuwa mtu tofauti. Praise the name of the Lord. And because I've been in prayer, kama wiki mbili nimekuwa nikiomba mfululizo. Na hata watu wakistuka, mimi sikuwa nastuka. Praise the name of the Lord. Because I am sure of myself. The best thing is to be sure about yourself. Salvation is who you are in private. Praise the name of the Lord. Sasa wakati mtu anasema wewe ni hiki, wewe ni kile, na wewe sio hicho, haufai kushtuka. Unaanguka kwa magoti unaambia Mungu nisifanyike wanachoomba nifanyike. Praise the name of the Lord. And Jesus tried to be different. Yes, he was a man, but a different man. Alikuwa anafika mahali anakuta watu wote wameshika mawe na wako tayari kuangamiza mwanamke kwa sababu wamempata akitenda dhambi. Lakini yeye akifika kwa watu wanamwambia sheria ya Musa inasema tupige huyu mpaka afe. Sheria ya Musa inasema tuangamize huyu mpaka afariki.
Lakini wanamuuliza kwa sababu mwanadamu huwa anataka umjoin katika ubaya wake. Praise the name of the Lord. Wanamuuliza wewe kwa aya. Tuko na pastor wetu wa Ruaka. Ndugu ikalia na veroha udona tari. Thank you so much Pastor Eric. Asanteni kwa kuja. Praise the name of the Lord. Wakamwambia sheria ya Musa inasema tupige huyu mpaka afe. Lakini yeye anasema hapana. Mimi ni mtu tofauti. Kama hujawahi tenda dhambi, rusha mawe kwake. Yesu anaingia kwa Zakayo. Wote wale walikuwa ndani wanaanza kupiga kelele hapo nje. Eh, agetonya hata kwa mtu mwehio nake. Agane mwathani, mtu ucio ni atotunyete, mtu ucio ni atwekete uru, agetonya hata kwa mtu mwehia. Yesu akera Zakayo, andu arĩa meharĩa mararia ũhoro waku. Marauga nduri mwega, marauga wĩ mũicue, marauga wĩ mũndũ mũru, kwanja wee nĩũiyĩte andũ ũngĩtia magoti, no ni uyu, the one that is in your house is a different person. My name is salvation. My name is forgiveness. My name is mercy. Guma gũkũ ũcenjetie. Praise the name of the Lord. That was one character of Jesus, being a different person. Wacha nikwambie, some people will never allow you to become different. Na ukiona watu wanakusumbua, they are not afraid of what you were. They are afraid of what you are becoming. Praise the name of the Lord. They are not afraid because of today. They are not afraid because of yesterday. They are afraid because of tomorrow. And let me tell you, watch this space well. Bishop Ben is a force that you cannot block. Because I will choose to be different. I will choose to forgive. I will choose to pray for them. When you are praying for my downfall, I am praying for you to rise up. We are different. Praise the name of the Lord. I was thinking about the character of Jesus. And one character of Jesus was compassion. And that is why he had enemies. Compassion. Praise the name of the Lord. The Bible says, Nae akamuonea huruma. Tiado ijimuno mairu anagirada. Nae akamuonea huruma, akamponya. Nae akamuonea huruma, akamfungua macho. Nae akamuonea huruma, akamfungua. Nae akamuonea huruma, akamtoa mapepo. I choose to be different this evening. Mimi nachagua kuwa mtu tofauti. Mtu mwingine aliniuliza, sasa Bishop, hii uongo yote utasamehea watu? Nikamwambia nimewasamehe. I am a different person. Praise the name of the Lord. I chose to be different. Na wakati nilikuwa naangalia hapa, I try to look at the characters of Jesus Christ. Because as a Christian, we have to emulate and copy Jesus. In the book of Luke, waliona Biblia yao, fungua kitabu cha Luke.